L'objectif, c'est de se mettre au niveau de l'adversaire et de faire progresser l'équipe. Voilà. Maandalizi ataanza leo jioni na mazoezi. Najua kwamba Yanga timu kubwa nchini Tanzania, miongoni mwa timu ambayo watu wanaweza kusema itaweza kunyakua ubingwa wa haya mashindano. Lakini alimuhimu anasema kwamba atajaribu na kuongezea wachezaji wengine ambao hawakuonekana kwenye mchezo uliopita ili nguvu ziongezeke kwenye kikosi chake. Donc la situation aujourd'hui c'est une phase de en phase de compétition dans un tournoi mais aussi de préparation effectivement pour le reste du championnat, faut pas l'oublier. Nasema kwamba kuna faida nyingi sana kucheza mashindano haya hasa sana kukutana na timu kutoka Tanzania, timu vigogwe inayosaidiza kwa kuongezea ufundi, kuongezewa kiwango cha kucheza kwenye APR hasa kutumia akili nyingi sana kwa sababu timu ambazo ni wapinzani ni timu nzuri, ni timu kawaida huwa zinatoa test ya kutosha kwenye mashindano kama haya vile vile na kwenye msimu huu ku Rwanda kwa mechi za marudio. Je le redis au risque de froisser des personnes. Mais jouer deux jours après un match, c'est interdit par la FIFA. Mechi mbili au mechi tatu kusikusita zaidi hairuhusiwi hata kwenye upande wa FIFA. Lakini yeye cha kufanya ni kumkomba Mwenyezi Mungu asipate majeruhi kutoka kwa wachezaji wake. Kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu anasema kwamba ni vigumu zaidi kwa wachezaji wake kucheza mechi nyingi